Usando no, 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 no. Hello guys, this is MC Exodus and today I'm here with Onyuogo. Okay, Onyuogo, I have a very simple question for you. Yes. Okay, why are you poor? I'm asking, why are you poor? Why are you poor? You look like a poor man. Check, I'm content to my customer. See, I'm just asking why you look like a very poor man. I'm asking you, why are you poor? At least we want to educate people. Why are you suffering? No, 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 no. Sir, just answer question. Why are you poor? Guys, this is the man that I met today, and we want to know why he's poor. Sir, can you tell us why you are suffering? I'm asking you. I'm just asking, why are you poor, bro? Oh, I'm asking, why are you poor? Look like. I Jesus say. Chase. Exodus. Bwana, mimi bwana juzi nilienda kuenda mpira ya Manchester United bwana. Manchester. Kumbe ile bwana unajua vile Manchester ilipigwa, haikupigwa Old Trafford. Ilipigwa Anfield. Ile uwanja si ya Manchester United. Tulikuwa tumeweka tu vitu za Manchester United. Hizo mabana. Bro, hatuwezi pigwa Old Trafford 3-0 na Liverpool bwana. Hey, ila haikuwa Old Trafford. Tulikuwa Stamford Bridge. Mimi nimesikia mko Old Trafford. Hapana, ni vile bana ndio tulichange hizo vitu bwana. Tuwezi pigwa kwetu bwana. Wewe unasema nini? Sio hiyo story unasikianga. Si kwa mtandao bro, kwani wewe una bundles? Oh, mtandao. Hata saa hii hiyo game ilikuwa tumecheza na Liverpool. Mm. City watu wa Manchester walikuwa watu 11 kwa uwanja. Walikuwa ngapi? Walikuwa wasita. Wasita. Watu watano walikuwa robot. Kwani ni Avengers? Bro, Manchester wako wameka squad yao yote. Wewe unasema nini? Ambapo ganacho hakukua. Hakukua. Eh? Watu wazito wazito, hata yule Casemiro mwenye alikuwa kwa uwanja, si Casemiro wa Manchester United. Huyo nasikia ni kazini yake. Ni kazini yake, ni kichwa tu ndio ilibadilishwa. Eh. Ai. Mimi nashindwa Manchester inaweza pigwa aje. Bro, ila haikuwa Man U, mimi nakwambia. Hata hizo jezi ya Man U uliona watu walikuwa wamevaa. Hizo si jezi original. Jezi ya Man U ukiona player anakimbia unaona jezi inatoa moto. Hizo ni za academy. Kama zile inachokile football ile Saulin ni ile Saulin soka. Saulin soka. Man U inapiga ball hiyo design. Yenye za hii Man U mnaona si ndio ligi imeanza. Ngojeni. Steven Cho. Bro, ngojeni muone bwana. Kwani nyinyi mnaangalia nini kwa mtandao? Hiyo ni story ya mtandao tu. Hii ni kwa mtandao ndio unapata hizi vitu zote. Saa hii Chelsea. Eh. Unaona vile last time walipiga mse 6-0? Chelsea. Si walikuja wakadraw. Ilikuwa 6-2. Wakakuja wakadraw. Eh. Unajua next itakuwaje? Chelsea itapigwa bao 10. 10. 10. 0. Ai. Wewe sungoji uone. Hiyo story hiyo. Hiyo nili Google kwa mtandao bro. Uli Google leo. Nili search leo top scorer. Mimi niliona story nyingine kwa ina trend kwa Google hapo. Eh. Ati waliambia watu wa Manchester from door to door huko England, huko Japan, huko Italy. Eh. Kila mtu anunue kitambaa. Kitambaa ya nini? Hii handkerchief. Si ya kupanguza machozi juu season. Nasikia watalia. Hey, watu wa Manchester basi wako na nini? Ndio maana kitambaa zilikuwa zimepanda bei. Vitambaa zimekuwa expensive. Juma kila fan wa Manchester na amebuy kitambaa. Alafu fans tudogo tu wa Chelsea hao pia wameanza kubuy kitambaa. Hey, uchezi ulisikia wapi bwana? Kwa mtandao, hiyo iko kwa Google. Ukiona search Google, utapata story kama hizo. Hey, bwana, hata mafans wa Man U. Eh, bwana, hii wiki bwana mafans wa Man U, nimesikia mafans wa Man U sasa hii yani wako na baridi. Yani hata kama jua inawaka, mafans wa Man U wanavaa tu jacket. Sijui nini mbaya. Mimi nilisikia watano wamepatwa na marasmus. Marasmus? Hapa chini. Marasmus. Jezi uliona wapi bwana? Si hiyo story iko kwa mtandao jo. Hiyo mafans wa Man U watano wanaishi tu hapa. Bwana, mimi Manchester United unajua kwa kwanza yule mwenye ile team, mwenye the owner of the team. The owner ule ni wana kwanga USA si wajauza hiyo. Unajua alikuwa hapo. Yule mwenye Manchester United akashika hivi kichwa vile bao ya pili iliingia. Akanipigia simu akasema anataka kuuza Manchester United. Ulipigia simu? Alinipigia simu akasema anataka kuuza Manchester ikuwe kama timu ya Kenya. Yaani hiyo si watauza 50 bob ama sasa bei ya Manchester, sasa uwanja ya Manchester unajua uwanja ndio ilikuwa expensive because wachezaji wako. Uwanja ndio ilikuwa expensive. Manchester bei yake hiyo ni kama chrome moja sasa.